tunafurahi sana kwa kuona hii barabara sasa imeanza kutengenezwa. Na tumefurahi sana kwa sababu tumeona contractor amerudi kwa barabara. Kwa hivyo sisi tumefurahi sana kwa wakazi wa Todo North. Kwa hivyo tumefurahi sana na tukasema watu wa Mindia wamefanya kazi nzuri sana. Asante sana. Tumefurahia kuona barabara pia inaendelea. Kwanza tunaona mkono wa Mungu juu hata fubi itaisha. Biashara itaendelea. Tutaona mkono wa Mungu kila pahali kutakuwa kuzuri. Kwa hivyo tunafurahia tukiona kukiendelea mzuri. Fumbi ilikuwa imetusumbua kabisa. Hata magonjwa mingi hapa tuseme ukweli, tukisema ukweli imesumbua watu sana. Homa nini? Ah, kusema ukweli umetufanyia vizuri. Contractor vile umepewa hii kazi usione kama mchezo, ukibize kabisa mpaka hii barabara iishe.